Hi, Mel. Hi. Leo umepika? Yes, nimepika bajia, battered French beans, na tuko na chicken, roast chicken, kuna pumpkin soup, and we have our sauce. This is food courtesy of Rodam's College. Ukitaka kitu kama hii, ni vizuri ukuje hapa Rodam's College, ukule ufurahie. Mpaka hii kasupu Meri. Yeah. Akanao kumika, katua katamu. Katumezima kakona butternut. Very nice, by the way. Thank you. Lodam simko sawa. Kombele kabisa. Bajia. Vitu bajia? Review. Review. Ukitaka kujua kupika, njoo upike hapa Rodam's College. Utakuwa sawa sawa. Nivyo mudo wako. Branzo.